Dada Zuena. Naomba hela vitafunio nene nikanunue nini na chai, nachelewa shule. Hivyo akili una? Ukimwona mtu amekaa kimya akujibu ujue hana. Hivi kwa nini shule itakusaidia nini wewe? Kimya Zuena, vitafunio, Dada Zuena, madaftari. Wewe shule itakusaidia nini? Wewe unaona mimi shule imesaidia nini hapa nilipo? Usisumbue mimi. Ndasiwa mimi na mawazo yangu hapa usisumbue. Ba, Dada Zuena. Na nyamaza kimya bado unanifuatilia. Dazu. Bona mfukia mtoto. Simuelekeze tu taratibu kama una hela. Bona kuwa hivyo wewe? Hivi nyie mnajua mimi nimechanganyikiwa kiasi gani hapa nilipo? Na mawazo gani nyie mnajua hii yani mgeingia kwenye kichwa changu afu wewe kula kulala wewe. Hivi unahisi unaweza kunifundisha mimi jinsi ya kumlea mdogo wangu wewe? Sio hivyo bwana, unakosea. Mwelekeze kama una hela, mwelekeze. Alafu wewe ninakuchukia mshenzi wewe, ungejua jinsi ninavyokuchukia, ninakutafuta. Ole wako siku ingia kwenye 18 zangu nitakunyosha mbwa wewe. Tokeni hapa msisumbue mimi. Lazima tukwambie ukweli bwana. Wendeni huko. Kampe wewe. Kwani unafanya nini kazi kula kulala tu huko ndani? Zuena, kila mtu amekaa hapa macho na akili zenu zote zinanisikia mimi Zuena Zuena. Mimi nafanya kazi na nafanya kazi TRA hapa. Mwenyewe sina hela vile vile hapa, nina stress zangu. Ala, kaa nyumbani kwa lazima uende shule. Shule nini? Shule maana yake nini? Shule wamesoma mababu zetu na hatuna chochote tulichokipata mpaka sasa hivi. Mbavu. Tokeni mimi. Vipi mdogo wangu? Safi. Uko poa? Ndio. Shika. Usijali mdogo wangu. Mimi nakuombea usome ufike mbali. Uweze kutimiza ndoto na malengo yako. Na siku nikipata kazi nzuri, hizo shida zote zitakwisha. Nakuombea kwa Mungu upate hela na tuishi maisha mazuri. Usijali mdogo wangu. Nenda kanywa chai, jiandae. Sawa. Ukimnyima. Na kwamba tumeishia kugombana gombana pale na vile nilikuwa nisha kunywa bia zake. Ah, niko na nini babu nikakufuata. Bora ningekuwa kwa ndugu yangu. Bi mkubwa, shikamoo. Marahaba za asubuhi. Salama. Ante habari? Abi, mbona umechelewa? Jana nilikuwa nimechoka kweli jana. Ulikuwa unafanya nini? Unajua nilichelewa kutoka kwenye mishemishe zangu. Vipi, mimi naenda shule. Shule ameenda. Basi sawa, njoo nisaidie kazi. Unajua kazi imenijalizia hapa. Uko nyuma uchofanya usafi? Ndio fanya hapa mimi nikapumzike. Zuena. Jamani, basi mwanangu kajivuta, mimi mwanzo kwenye macho mama uko tosa, sisi sijafanya, nimekimbilia huku. Njoo basi mara moja. Shida yangu nakuja jamani. Mbona hivyo bio bio kama kitu gani jamani? Njoo kwanza ninawashwa hapa kazi. Na jambo lipo hapa. Hebu niambie kwanza, maana yake kwenye simu nilikuwa kama sikusikii vizuri, sikuelewi. Nimekuja sasa. Shuga yangu kuna danga limetoka mgodini. Mgodi umetema shuga yangu. Ana hela baraka. Danga limetoka mgodini. Mbona mie Zuena maisha yangu ndo ishapatia? Yaani mie Zuena sio chumba kimoja tena unajua. Ana hela. Mama anatoa lakini anatoa. Shuga yangu tena ataju ili hapa linapiga. Pokea pokea. Mweka on speaker, mweka on speaker. Halo. Halo. Salama, mambo? Safi, kwema kwema. Kwema, vipi? Safi tu alima. Ni bwana subiri muda wote simu yako lakini naona pia. Yaani hapa ndo nimekuja kwa yule mtoto mzuri nilokuambia. Uko naye hapo? Nipo naye na hapa anakusikia. Halima. Wako wapi? Halima unanipatia. Uko wapi? Ni hapa niko hotelini. Basi njoo.
Nije mtaani hapo? Njoo. Basi ila shaka anakuja. Mwenye nipite sheli, alafu ni mbuki huko. Haina shida, haina shida. Aye, poa. Aye. Umeona? Kasha tata. Wewe. Nikwambia. Mambo yangu yamepata. Tu ana hela. Jamani mwaka huu mimi nitakaa. Ana hela shoga yangu. Changamka dada hapa hata usiuweke. Nenda kajiandae. Anajiandaa nini tena mimi niko vizuri tu hapa. Kaoge bwana, wewe uko sio ndio umeamka sasa hizo unanuka jasho, fanya haraka nenda kaoge, mtu anakuja. Mimi na muda wa kupoteza, nijiandae nini hapa? Kajiandae kwa jasho hili unanuka, nenda kajiandae mara moja chapu. Eh, wewe tena utakuwa usiku. Nenda kajiandae. Mtu kashakwambia anaenda sheli. Sasa hivi anafika. Kajiandae nini ndugu yangu? Ni nuka dada, nenda kajiandae. Ah basi naomba hiyo ndoo zenye ndoo nitalia mimi. Fanya haraka basi. Wewe unanisaga danga pambe kiasi hicho. Wangu amka. Zue na mie jamani. Maisha niyapatia jamani. Fanya haraka. Tena ni. Niache kidogo. Niache kidogo. Abi, mimi naenda nyumbani kupumzika. Unajua tena mimi nimechoka, alafu mazingira nyumbani nimeacha sisi. Bado zile zile. Bado zile zile. Sio bana wataja, unajua sasa hivi maisha magumu. Hamna shida mama. Basi kwa makini. Sawa. Mbona vingi nakusaidia kumbe rafiki mbaya. Kaka siri zote unajua kumbe ndo wewe mbaya. Nimeshapata kujua kumbe yaani usijali. Kuhusu mazingira kile kitu ulishampanga, labda wewe ndio uzungue. Ah, mimi nazinguaje tena? Siwezi kuzingua. Vipi lakini ufundi upo? Ufundi upo, mtoto si unamuona? Unamuona mtoto alivyonyoka. Sinaga kazi mbovu. Alima. Unaona eh? Mpingi alima. Ah, unanipingaje wangu? Nakubali alima. Unaona eh? Fresh. Basi haina neno. Kuhusu mpango wangu. Nitakutumia. Utanitumia? Basi poa. Namba yako si ile ile? Ile ile namba yangu. Sasa ina neno? Haya poa. Haya shoga yangu. Haya poa. Haya, bye. Udugu wetu ndugu wa mashaka tupatanio. Nachukia mimi kupata tendani ye. Muje, katisili muje. Muje, katakeshi uje.